900 million inaendelea, na hiko soko zingine ambaye governor atakuja na wajumbe tuketi ndio tusukume masoko yetu kwa sababu ya mama mboga hapa katika Embu County. Pia tungetaka tuseme mambo ya title deed, mheshimiwa amesema mheshimiwa utakuja ndio tuongee na minister wetu wale Wahome tuweze kuharakisha mambo ya title deed. Lakini mambo ya jua kali hiyo mnataka kabro, hiyo governor atafanya, hiyo ni kazi ya governor. Governor hawezi shindwa kuwekea vijana wetu kabro. Ukikwama utaniambia, hiyo ni kazi kidogo, awekee kabro ndio waweze kufanya kazi sawa sawa. Mambo ya sewage, hiyo maneno tunasukuma na governor, iko kwa ADB na tutafaulu. Tutahakikisha ya kwamba tumepata nauli kupitia Tana Water Works ndio tuweze kutengeneza hii city ya Embu. Ndio mkitaka ikuwe city, tukue tumefix mambo ya sewage. Hawezi kuwa city kama sewage hakuna. Lazima kwanza turekebishe haraka haraka ndio tuweze kupata ile usaidizi. Mimi nikimalizia niseme barabara hii ya ring road ambayo imekwama na zile zingine ambayo zimekwama. Rais amekuwa nje hivi karibuni na tumesaidika, hatutaki kusema ni njia gani. Najua hii watu ya makamera wanatufuata kila mahali, tukisema kitu wanatuanika. Alafu ile watu wenye kutusaidia wanaanza kupiga kona. Hivi barabara zote zilikuwa zimeanza, tumepata usaidizi na hivi karibuni makontrakta watarudi kwa site na mtaona kazi ambayo inasonga. Kwa hivyo mwisho kabisa ni kumpongeza governor, senator, women rep na hawa wajumbe na MCAs kwa ile amani na utengamano na umoja katika kaunti ya Embu. Hii kaunti ya Embu ni ya maana sana kwa uongozi wa William Ruto na mimi. Hii ni kaunti ambayo ilitupigia kura 100 kwa 100, na maendeleo hawezi patikana kukiwa na kelele.